Karibu tena mtazamaji. Shukrani sana kwa kuendelea kuwa nasi. Tuko na wageni Ken Lusaka, spika wa bunge la Seneti, na Barack Muluka hapa studioni, wakitueleza kuhusu historia ya marehemu Simeon Nyachae ambaye ameaga dunia hii leo. Pia tumekuomba ututumie kauli zako kuhusu jinsi ambavyo utamkumbuka marehemu. Tumesikia familia yake wametoa thibitisho kuwa aliaga dunia adhuhuri ya leo. Wewe binafsi utamkumbuka vipi kiongozi huyu? Tulikuwa tukizungumza na wageni wetu wakitueleza jinsi ambavyo walimtambua. Turudi kwake spika Lusaka. Tunapoangalia wasifu wa marehemu, tunaona tangu alipozaliwa kuna kitu ambacho babake mzazi alikiona kutoka kwake, hivi kwamba aliona ari ya kutaka hata kuongeza elimu yake, kumpeleka katika elimu ya juu, kwa sababu aliona kweli huyu mtoto wangu mahali ambapo anaelekea, naona kiongozi kutoka kwake. Na hata wakati ambapo alijikita katika siasa, naambiwa kwamba tutakuwa tukirudi kwa spika muda sio kwa mrefu, nije kwake Barack. Barack, ulikuwa ukitueleza kuhusu historia ya siasa, na labda nitaambatanisha na hilo ambalo nilikuwa nataka kumuuliza spika Lusaka, kwa sababu tunapoangalia wasifu wa marehemu tunaona kwamba aliingia katika udiwani akiwa bado ile miaka, akiwa bado mdogo. Babake mzazi aliona kwamba kuna nyota ambayo alitaka kuikuza, hivi kwamba akaimarisha kiwango chake cha elimu hadi wakati ambapo aliongoza kama DO miaka ya 60, akaongoza kama DC mwaka 1963, akaingia katika utawala wa mikoa mwaka 1964 wakati wa utawala wa hayati Jomo Kenyatta. Tueleze nini haso ambacho kilikuwa kinajiuza kutoka kwake, hivi kwamba hata hayati Jomo Kenyatta alimuamini na kataka sana kumpatia hata nyadhifa za uongozi katika serikali yake. Asante sana tena dada Zubeida. Nafikiri ni vitu ambavyo lazima tuvikite katika muktadha wa uongozi, kuanzia wakati ambapo babake hayati Musa Nyandusi alipoweza yeye mwenyewe kuteuliwa kama chief wa lokesheni ya Nyaribari. Musa Nyandusi aliweza kufanywa kuwa chief wa Nyaribari mwaka wa 1926. Hiyo itakuwa ni kama miaka 6 hivi kabla ya hayati Nyachae kuzaliwa. Na wakati ambapo aliweza kuingia katika huo wadhifa, ni mtu ambaye aliweza kuelewa kwamba uongozi ni nini, hasa uongozi wa utawala katika serikali, naye akawa mtu ambaye alisifika kwa nidhamu, na hiyo nidhamu pia akawa ameiweza kuieneza katika familia yake. Watoto wake akawa amewalelea kwa njia ya kinidhamu. Unapoangalia hata wasifu wake ambao ameutunga yeye mwenyewe Nyachae, utaona kwamba aliweza kumheshimu sana babake, naye alikuwa ni kama kielelezo, na kwa hivyo vile viwango vya nidhamu alivyokuwa navyo babake, naye akawa amevichukua. Na kwa wakati huo huo ni familia ambayo iliweza kuelewa kwamba uongozi ni nini, wakawa wanaelewa mamlaka serikalini ni nini, na kwamba mwisho miaka ya 50 babake aliweza kumpeleka kule Uingereza kuweza kusomea mambo ya uongozi na utawala. Aliporejea nchini akiwa anajaribu kufanya kazi katika kampuni ya East African Breweries, babake na machifu wengine na viongozi wengine wa kiutawala walimkanya na kumwambia kwamba huku ambako umeenda umepotea, wewe mambo ambayo umetayarishwa nayo, masomo yako na elimu yote ambayo umepata na maongozo yako, ni ya kutenda kazi katika utawala. Ni watu ambao pia walikuwa na upeo wa kuweza kuona kwamba uhuru ulikuwa haupo mbali, na kwamba watu wasomi kama Simeon Nyachae walikuwa na nafasi nzuri za kuweza kuhudumu serikalini. Isitoshe, Musa Nyandusi aliweza kuwa amesha kuwa mshiriki wa karibu na mzee Jomo Kenyatta, ingawa kweli ni kwamba Nyandusi alikuwa katika utumishi wa utawala katika serikali ya kikoloni, naye Jomo Kenyatta ameweza kuhusishwa na mambo ya ukombozi na upiganiaji wa uhuru.
lakini wao wawili waliweza kuwa marafiki. Hata inaelezwa kwamba wakati mmoja mzee Kenyatta aliweza kupata hifadhi mafichoni katika familia ya akina Nyachae. Kwa hivyo walikuwa ni marafiki wa karibu, na pia alikuwa na elimu inayostahili, na alikuwa ametayarishwa barabara. Unaposomea vitu ambavyo vinahusiana na kule kuja kwa uhuru, utamwona kwamba Nyachae alihusiana kwa karibu sana na hayati Tom Mboya katika kutayarisha sherehe za uhuru na za jamhuri mwaka wa 64. Kwa hivyo hakuwa mbali sana na utawala, na alikuwa pia ameandaliwa na kutayarishwa barabara kwa majukumu kama haya. Spika, ningependa pia uendeleze uongozi wa marehemu hasa alipokuwa katika serikali ya hayati Jomo Kenyatta. Nini ambacho kilijiuza sana kuhusu uongozi wake alipokuwa katika utawala enzi hizo, hivi kwamba hata baada ya kustaafu kutoka kwa utumishi kwa umma mwaka 1992 alipoteuliwa kuwa mbunge wa Nyaribari, Rais Moi hayati alimteua mara moja kuingia katika baraza lake la mawaziri. Je, ni kile ambacho alikiona labda wakati wa utawala wa hayati Jomo Kenyatta ambacho kilimpa ile motisha kutaka kufanya kazi naye, au nini hasa ambacho kilijitokeza zaidi kuhusu uongozi wake nyakati hizo? Unajua mzee Simeon Nyachae, vile nilimfahamu, alikuwa ni mtu ambaye kwa kimombo tunasema ni go getter, ni mtu ambaye alikuwa akiamini kwamba anatakana kitu fulani kinatakana kifanyike, alikuwa anakifanya. Kumbuka kwamba wakati alikuwa chief secretary, na yeye ndiye alikuwa chief secretary peke yake. Baada ya yeye kuondoka, hiyo title ya chief secretary ilitolewa, kwa sababu yeye ndiye alikuwa head of public service na ilikuwa inaitwa chief secretary. Na ninakumbuka kwamba hata akiwa PC kule mkoa wa Rift Valley, wakati alikuwa anatuelezea, ni alikuwa masuala fulani ambayo nilisoma kwake ni kwamba alikuwa anasema ukienda kama barasa, hata ukiona mtu yoyote mzee ama mama usimdharau. Na akatupatia historia kidogo kwamba kuna wakati kulikuwa na clashes kule upande wa Rift Valley, upande wa Narok. Na wakajaribu kutumia nguvu, wakajaribu kufanya kile chochote, lakini mzee mmoja ndiye alisimama akatoa suluhu ya kusuluhisha mambo hayo. Kwa hivyo akatueleza kwamba, akanieleza kwamba hata ukiwa mtawala usipuuze ama usidharau mtu yoyote, akiwa mzee, akiwa mama, msikize, kwa sababu anaweza kuwa na jawabu ambalo linaweza kukusaidia. Kwa hivyo wakati hata alikuja mwaka wa 1992 kule Nyaribari, wakati alikuwa mkuu wa tarafa kule akiingia siasa, kwanza alikuja akiwa bado ana ile moto ya civil servant. Hata kuna wakati alikuwa watu wakijaribu kupiga kelele, anawaambia wanyamaze, wawache ile ujinga ambao wanafanya. Lakini tukamweleza kwamba sasa hii ni siasa, ni lazima uweze kuomba kura, na ukiomba kura unanyenyekea kidogo. Lakini alikuwa ni mtu wa kuamini kwamba kama jambo fulani linafaa kufanyika, ni lazima lifanyike hivyo. Kwa hivyo alikuwa na ushawishi mkubwa, alikuwa ni performer. Hata unakumbuka kwamba wakati ameingia na kuingia katika wizara ya agriculture, akakuja akanikuta tena kule upande wa Mhoroni nikiwa nimepigwa transfer. Unajua tulitolewa wakati yeye alikuja pale, akikuja kwenye siasa, sisi wote ambao tulikuwa wakuwa watawala kule tulikuwa tumetolewa sisi wote, kuanzia kwa mkuu wa wilaya ambaye alikuwa anaitwa Mengich, mimi na wakuu wa tarafa wote ambao tulikuwa, kwa sababu kulikuwa na mfumo mpya ambao ulikuwa umekuja sasa ukiongozwa na marehemu Simeon Nyachae. Kwa sababu alikuwa sasa amekuja mbunge wa pale alikuwa anaitwa Andrew Manga, na kulikuwa na wale wabunge ambao wamekuwa pale, na sasa yeye alikuwa amekuja. Na wakati huo nilikwambia kwamba nilienda kwake, ilikuwa sasa Moi anakuja, na marehemu Rais Moi alikuwa anataka yule mtu alikuwa na watu, na alikuwa anataka kura kule upande wa Kisii. Kwa hivyo akashikana na Nyachae na wakaleta ile tunaita kwa kimombo wave mpya kabisa katika eneo hilo. Ndio watu kama Dr. marehemu Manduku na wengine wakakuja, wakina Ruben Oyondi kutoka kule upande wa South Mugirango, ambao walikuwa watu wake kukuja naye. Kwa hivyo mzee, mimi namkumbuka kama mtu forceful, na ni mtu ambaye aliamini kwa kupata results. Hakuwa anataka mastori ama nini, ilikuwa ukijaribu nikijaribu kumlinganisha, naweza kumlinganisha na marehemu John Michuki, ambaye ni mtu ambaye ilikuwa ni kama kitu ifanyike ni lazima ifanyike, na lazima ifanyike
vile anataka. Yani mtu results oriented, sio kuwa mtu ya kuweza kusikia mastori vile nimesema. Na hata wakati huo nakumbuka na ndio natoa rambirambi zangu kwa vijana wake Charles ambaye alikuwa kijana wake mkubwa na Mike tulifanya na yeye vizuri sana nikiwa kule Kisii. Kwa hivyo pia na watu nawatolea rambirambi. Kwa hivyo mimi nakumbuka nafikiria ni hiyo utendakazi wake ndio ulifanya utawala wa kwanza wa mzee Jomo Kenyatta, utawala wa mheshimiwa rais Moi na utawala wa rais Kibaki kuweza kumpatia wizara. Kumbuka alikuwa wakati moja katika wizara ya fedha treasury na pia ya kwanza ilikuwa pia wizara ya kilimo. Na unajua nchi ya Kenya ni nchi ambayo inatilia maanani sana mambo ya kilimo, ndio alipewa hiyo ministry na alikuwa kustreamline. Na kumbuka wakati amekuja vile nimesema akajaribu kustreamline mambo ya sukari, mambo ya mahindi na manufaa ya mkulima akawa ameiweka mbele sana. Kwa hivyo ameipa kipao mbele. Kwa hivyo mimi ninamkumbuka kama mzee ambaye alikuwa ni mtenda kazi na alikuwa akitoka mahali lazima utakuwa na mark ile ambayo atakuwa amewacha. Barak, turudi kwako uendeleze kile ambacho Bwana Speaker amekisema sasa hivi, kwa sababu nyota yake ilizidi kung'aa kama mwamba wa kisiasa katika jamii ya Wagusi kufikia kiwango ambapo alitaka pia alinuia kuwania kiti cha urais. Nini ambacho kilimpa ule moyo, ile nia, ile nguvu ya kutaka kufikia kilele hicho cha kuwania kiti cha urais? Kwanza kabisa ikumbukwe kwamba havikuwa vitu vyepesi. Mm-hmm. Vilikuwa ni vitu vigumu tu kisha vitu vizito jinsi ambavyo ameweza kutaja speaker hapo awali kwamba yeye alikuwa ni mtu ambaye alitaka nidhamu ya hali ya juu na ambaye hakupenda vitu vya upuzi. Na wakati ambapo alikuwa ni chief secretary, kuna wale ambao hawakumpenda kuambatana na ule ukweli kwamba alikuwa ni mcheshi, mtu wa kufanya kazi. Alikuwa anaingia katika ofisi yake kuanzia saa 11 hivi asubuhi, na kama sio kuna mkutano angeweza kuketi mle ofisini hadi hata saa 1 saa 2 hivi za jioni, wakati ambapo anaondoka kwenda nyumbani. Na alitaka kila mmoja awe na nidhamu ya aina hiyo. Hivyo basi utaona wale ambao walianza kumuita waziri mkuu hasa wakati ambapo alikuwa amesimamia ile district focus for rural development alipokuwa chief secretary kati ya mwaka wa 84 na 87. Na wakati alipostaafu baada ya kufikia miaka 55 mnamo Februari 6 mwaka wa 87, basi kukawa njama katika jamii yake tu ya Abagusi ambao hizo njama ziliongozwa na wanasiasa wa upande huo, wacha tusiwataje wakati huu, tusilete uhusiano mbaya katika jamii wakati wa maombolezo. Lakini kulikuwa wanasiasa wenzake ambao walikusanyika mahali panapoitwa Keberigo kule Nyamira, na wakatoa azimio la Keberigo ambalo lilimtoa karibu na kuhusika kwa vyovyote vile na siasa na uongozi, na ikawa vile ambavyo amesema Bwana Speaker Lusaka kwamba yeye alikuwa ni mtu ambaye ametengwa na mtu ambaye hakuwa hata na marafiki. Nafikiri rafiki yake mmoja mwaminifu alikuwa ni yule aliyekuwa mkuu wa idara ya uhamiaji aliyeitwa Melton Olenjaro, ndiye peke yake aliyeweza kuwa karibu na yeye mpaka nyakati ambazo alipoweza tena kurudishwa katika mambo ya uongozi. Na hayo mambo ya uongozi kurudi kwake pale vilitokana na kule kuja kwa siasa, kurejeshwa kwa siasa za mfumo wa vyama vingi, wakati ambapo Rais Moi aliona kwamba sasa kuna wanasiasa wa upinzani wameanza kupata nguvu, na yakawa anaanza kutafuta ni akina nani waweze kufanya na wao kazi.
Na, marehemu Nyachae alikuwa mtu aliyekuwa anaelewa kazi barabara, ingawa alikuwa hajajaribu siasa. Pia alikuwa mtu ambaye alikuwa na ushawishi licha ya kweli kwamba kuna wanasiasa ambao walikuwa wanamtenga na kuweza kumzoza. Watu wa jamii ya Abagusi kwa ujumla walikuwa na imani naye, na wengi waliona vibaya wakati ambapo alikuwa amefanyiwa uonevu, uonevu ambao uliweza hata kujaribu kuangusha biashara zake, kwa mfano ule usagaji wa unga, kampuni zake hasa kule maeneo ya Embakasi zikawa zinafungwa fungwa, ikawa ananyimwa vibali vya kuweza kufanya biashara zake, uokaji wa mikate ukawa pia unatatizika, na akawa amebakia ni kuweza kununua nafasi karibu kurasa moja karibu kila wiki kuweza kujitetea na kujililia. Kwa hivyo watu wa jamii ya Abagusi na hasa kule Nyaribari chache waliweza kumtambua kama kiongozi ambaye alikuwa anadhalalishwa, na ndipo wakati basi aliposimama kura mwaka wa 92 wakati ambapo Rais Moi ameweza tena kumnusuru na kumtoa kule ambako alikuwa amesukumwa, ikawa alipata hiyo nafasi ya ushindi. Na bila shaka alipofika kule, Rais Moi alijua kwamba huyu ni mtu ambaye ana ujuzi wa kuchapa kazi, mtu alijua mambo ya kilimo, familia yake ilihusika na kilimo, mambo ya upandaji wa majani chai kwa mfano. Hata hilo jina lake Nyachae ambalo alipewa lilitokana na ukweli kwamba baba yake alikuwa baadhi ya Waafrika wa kwanza kuanza kukuza chai, sio tu huko Kisii lakini katika taifa zima la Kenya. Akaitwa basi Nyachae, mwenyewe alisema kuwa nilikuwa ni Nyachae, lakini likawa kwa matamko watu wanasema Nyachae, kaona basi acha liwe ni Nyachae. Basi akawa ni mtu wa kunusuru na ni mtu wa nafikiri ambaye alikuwa na utulivu tu wa aina yake, licha na ukweli kwamba angeweza kuwa mkali na pia kuwa hata mkaidi kidogo wakati fulani. Kwa mfano aliweza kujiuzulu wakati mmoja kama waziri kutoka kwa wizara katika cabinet yake Rais Moi, na ndipo alipoanza kujihusisha na chama cha Ford People akiwa anatafuta kuwania uongozi katika mwaka wa 2002. Ilikuwa ni kwamba alikuwa na maono yake ambayo ameweza kuyaacha kumbukumbu zake katika maandishi yake, na kwa upande mwingine kuna vile unaweza kusema kwamba huo uongozi katika familia walikuwa wamezoea kuongoza, kwa sababu baba yake vile ambavyo tumetaja kuanzia mwaka 1926 alikuwa ni chief, alistaafu miaka michache tu kabla ya kuondoka humu duniani mwaka 1970. Hivyo basi utapata kwamba wakati ambapo umezoea kuwa na uongozi kidogo pia katika familia, ni kawaida wa wale ambao wanazaliwa katika hiyo familia baadaye na wao pia kutafuta kuendeleza, kwani huo ndio unaokuwa urithi wao. Naam, ni historia komavu kweli. Shukrani sana kwa wageni wetu kwa kutuelimisha kuhusu wasifu wa marehemu Simeon Nyachae. Tumekuuliza wewe utamkumbuka vipi. Nitakuwa nikisoma kauli zako muda usio kwa mrefu. Tupumzike, tutakuwa tunarudi na mengi zaidi muda usio kwa mrefu, na kusihi usiondoke.